Vera Mora, KTN News, Nairobi. Viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya umeendelea kuishambulia serikali wakimshinikiza Rais William Ruto kutangaza mafuriko yanayoshuhudiwa nchini kuwa janga la taifa. Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada Jumapili kaunti ya Kilifi, viongozi hao wakiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka wamekashifu vikali serikali ya Ruto kwa jinsi na viongoza taifa. Grace Nganga na mengi. Baadhi ya viongozi wa muungano wa Azimio One Kenya wamemtetea kinara wa ODM Raila Odinga kwa kumnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto kwa namna serikali inavyoshughulikia janga la mafuriko kwa sasa nchini. Raila akiongea vizuri vile aliongea jana, wanatoa matamshi na mwambia, "Hey, sasa utaenda kufanya maandamano Addis Ababa." Raila Odinga is Azimio leader kama sisi hapa, and we will stand together as Azimio and provide opposition to this country. Hii ni baada ya wabunge wanaomuunga mkono Rais Ruto kumshutumu Odinga kwa kile wanachosema rais anamfanyia kampeni Odinga. Hiyo basi, Odinga hafai kumsuta wakati anapokosea. Rais William Ruto anaelewa siasa za dunia, ndio anakusaidia uende uwe commission chair wa AU. But if you are to be helped, my brother, mzee Raila Odinga, please humble yourself, because the position that we are campaigning for you, led by President William Ruto, is a position that calls for humility. Viongozi hao walimshutumu Rais William Ruto kwa namna anavyoshughulikia mafuriko, wakimtaka Rais Ruto kutangaza mafuriko hayo kama janga la taifa. Declare a national disaster. Kama tunavyozungumza, watu 219 wamekufa maji. Muhimu wa ku declare national disaster ni kwamba once it is declared, then all hands on deck must be applied to this crisis. Na vile vile, apart from the local initiatives and local stakeholders, our global partners will also come on board. What happened to mercy? Yani watu kuhurumia wengine ilienda wapi? Mtu tayari amepata mafuriko, ameadhirika. Unamwambia toka mahali ulipo, enda mahali kunaitwa higher ground. Mimi nauliza, higher ground ni gani? Vile vile viongozi hao waliukosoa utawala wa Rais Ruto wakidai kuwa ni funzo kuu kwa Wakenya ili wawe makini wakati wa uchaguzi zijazo. When we have leaders who are not vessels of honor and they are leaders who are vessels of dishonor, they bring dishonor to our country. Unabomolea watu manyumba saa hii. Tuwaombe. Na tuwaombe na roho zenye ukakamavu. Kauli zao zinajiri huku taifa likiendelea kuathiriwa na mafuriko. Grace Ngaka, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, tugeukie